Wakati vita vya pili vya dunia vinaelekea ukingoni miaka hiyo, moja binadamu ambao walikuwa stressed and depressed kinoma alikuwa ni huyu mwamba kuitwa Etam Kolpe, ambaye yeye alikuwa akiishi pembezoni kabisa mwa eneo la Lapland kaskazini mwa taifa la Finland, eneo ambalo by the time lilitikiswa vibaya na vita kati ya taifa hilo la Finland dhidi ya jeshi la Ujerumani kutokana na masuala yao mbalimbali ya kisiasa. Sasa huyu mwamba licha kuwa ni High Grand Field Marshal, lakini pia ni commando wa zamani wa taifa la Finland, lakini kipindi hiki hakuwa anatamani tena kuingia vitani kutokana kwamba awali alipata pigo kubwa la kupoteza familia yake nzima. So kuanzia hapo bana, mwamba kaamua kujitenga kabisa na hizo mbanga za vita na kaanza maisha yake mapya kabisa. Sasa wakati huu pia bado pia vita vilikuwa vinaendelea pale Lapland, lakini mwamba hakuwa na tamaa tena kuingia vitani. Yeye alikuwa busy katika ishu zake za maisha yake mapya, uchimbaji madini eneo ile, na lengo lake pia lilikuwa apige mshindo ili asepe, ajikate, aende kuanza maisha yake mapya pande zingine. Sasa huku na kule bana, mwamba akapiga mshindo mnene kinoma. Akutana na kibunda cha dhahabu ambacho hata yeye mwenyewe hakuwa amekitarajia, na akaona maokoto haya hapa. Na mwamba akayakusanya, akajipanga kwenda town kuyaweka baoni ili avute okoto, asepe, akaanze maisha mapya huko mbele. Lakini mind you, eneo hilo pia still bado lilikuwa vitani, na safari hii Ujerumani ilikuwa imeingia mtaani kusaka kila mwananchi wa Finland, kumshutulisha roho na nafsi, kwa sababu tu Ujerumani ilikuwa na vita na Finland kuigombea hiyo Lapland. Mind you again, mwamba pia inabidi apite katikati ya Wajerumani ili aweze kwenda kupeleka dhahabu zake kapate okoto mbele ya sepe. Lakini safari hii washikaji pia wanamwangalia kuona ni wewe si wewe, kwa sababu hawa ambao wana vita vikali na wana Finland. And mind you again, kama wamba atamstukia mwamba, sio tu huu mzigo, ila mwamba na madini yake, kwamba ataviacha hapa, na wamba hawatoruhusu huyu mwamba abaki na roho yake kisanga, kinanda, kilanga, koma, patamu hapo. Sasa bana, mwamba kupigia tuwa sana kwenda mbele, wamba kawa megundua kwa mzee amebeba dufe la madini ya dhahabu, anataka kuyavushi ya kuyapeleka sehemu secretly ili aweze kupigia mshindo na asepe pahala. So wamba faster wakamzunguka kila mahala, wakamshika all eyes kwa grandpa, na kimbiaje umsala Lucifer hapo wakapa tamu kinoma. Kumbuka hawa wamba roho zao zimeshakorogwa na vita kinoma. And too bad zaidi, upande wa pili hawakujua huyu mzee naye kishavurugwa vile vile kitambo tu. So wamba kifupi wakawa wameyakanyaga, kwa sababu hawakujua mzee kuwa ni noma ameyakanyaga, na mzee alijua tu kwa haye ni noma na hawa ameyakanyaga. So hawa washikaji hawajui kuwa ameyakanyaga, na mwamba anajua kabisa wameyakanyaga kama tutamgusa, kwa sababu akiyakanyaga na kumgusa mwamba atawakanyaga, kwa sababu ana mzigo na wanaopeleka sehemu na atakukanyaga at the town. Hawajui kwa mwamba leko lake kukanyaga town ya uze ya madini. Wao kana msogelea, hawajui kama mwamba atawakanyaga. Sasa ilo na msogelea kumwataki tu. Yo, shughuli kanza hapo hapo bana. Msako kawa ni msako mkali kinoma. Hawazee wakujua kama huu jamani mwamba ni komando wa zamani wa Finland, kama ambavyo mwamba mapema alijua kwamba wao ni wanajeshi wa Ujerumani na lengo lao ni kugombea ardhi Lapland dhidi ya Finland. Mwamba alijua mapema kabisa wao wakujua kama mzee ni mwamba, na lengo lake ikawa pia kuonesha umwamba. So mwamba na washikaji na huyu mwamba ikawa patamu kwenye uwanja wa vita hapa Lapland. By the way, huu ni moja ya mzigo wa moto sana Sneman right now. Sasa umeachiwa siku kadhaa tu zimepita, mzigo unaitwa Siso. Big shout sana kwa mwamba huyu Tommy K Koshai au Kolpe au Etam Kolpe, ameigiza kwenye karakta hii, ameigiza vizuri sana. Watu wengi sana wamependa kile ambacho amekifanya. Ukiangalia action zake, alikuwa anapigana kiutu uzima, yani kizee, yani hakuwa anatumia nguvu za ujana, anatumia nguvu za uzee. Anakupatia pigo, ni pigo ambalo lina 100% kwa sababu ni pigo la kiveterani. Kama ujitazama huu mzigo, tafadhali sana naomba uje uniambie ujitazama kisha nikupatie, kwa sababu tuna huduma za filamu kupitia Movies Matrix pale Instagram. Mimi naitwa Rahul Khan. Unipata pia Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, TikTok, you name it. Natumia kama Amrahul _. So tafadhali sana ni follow pale kwa ajili ya kupata reviews nyingi ambazo safari zinakuja back to back. So kaa humu right now. Kivumbi leo kilikuwa wakati natazama ngoma hii ya Siso. Next time pia na nini? Be there.